Of course, the wait is over. iPhone 15 tayari imekwisha tambulishwa rasmi. Tunachosubiri kwa sasa ni kuanza tukupatikana madukani, au sio? Moja kati ya mijadala mikubwa ilikuwa ni iPhone 15 itashare vifaa vyake na simu za Android? Jibu ni kwamba ndio, iPhone 15 itashare baadhi ya vifaa na simu za Android, kwa mfano charger na vinginevyo. So, mimi nataka tulidiscuss hili kiundani kabisa, au sio? Kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa si kawaida kuona iPhone ikishare vifaa vyake na simu za Android. Lakini naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili uwe unapata info zote na updates za kuhusiana na masuala ya tech kila siku. Okay. Bwana, kampuni nzuri kabisa ya Apple kwa sasa tunafahamu kwamba Talk in Town ni kwamba imekwisha tambulisha iPhone 15, na good news ni kwamba Apple wameweza kubadili mfumo wa charger na iPhone 15 zitakuwa zinatumia USB za type C. Okay. Hii ni badala ya zile USB za Lightning. So wame replace rasmi charger zao. Sasa the big news ni kwamba iPhone 15 itakuwa ikishare charger na simu za aina yoyote ile. Yani hata Android zitakuwa zikitumia charger za iPhone, na iPhone zitaweza pia kutumia charger za Android. So hii ni moja kati ya mabadiliko makubwa sana katika simu za iPhone. Of course, ripoti zinaonyesha kuwa watumiaji wa iPhone watakuwa na uwezo wa kutumia USB za type C za Android bila tatizo lolote lile. iPhone 15 za kawaida zinatumia USB type C ya 2.0 ambayo ina nguvu kidogo, yani nguvu yake si kubwa sana, kwa sababu ina uwezo wa kuhamisha data ama kuhamisha material ya MB mpaka 480 kwa sekunde. Lakini iPhone 15 Pro na Pro Max hizi zitakuwa na USB-C 3 ambayo hii itakuwa na uwezo wa kusafirisha mpaka GB 10 kwa sekunde. So itakuwa na speed kali kinoma. So tusihofu kuwa Apple watazuia iPhone zisitumie USB type C za Android. No, changamoto yake ni kuwa itakuwa ngumu sana kujua kama unatumia charger original ama fake, kwa sababu tunafahamu kwamba charger za Android nyingi sana ni fake, au sio? Sasa tutafahamu vipi kuwa Apple charger hizi ambazo tunazitumia kwenye iPhone zetu ni OG, ama tayari huko madukani wamekwisha swipe na kutuwekea charger fake? Bwana, ni noma kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii ili tuzidi kupeana updates, info na maujanja zaidi juu ya matumizi ya simu zetu. Na kama utahitaji pia kujua charger hiyo type C ya iPhone ni fake ama ni OG, mimi nitazidi kukupa tips hapa na maujanja kila siku. Naitwa Charles Skills. Subscribe, like, share na comment, tuzidi kunipa nguvu ya kukupa maarifa zaidi day after day. Ciao.